Kuna hii hata sijui Raila hajawahi shindwa uchaguzi. Hajawahi tangu aanze kusimama. Hajawahi. Nani alisema shinda Raila kwa uchaguzi? Kenya hii nani? Moi. Mimi story ya Moi, mimi nimezaliwa kwa wakati wa Moi. Siwezi sikuona Raila amesimama na Moi. Mimi naongelea tena nimeona mimi nikiwa wai, nikiwa mkubwa hivi. Kwa hivyo mimi nikuja nimepata Moi ni president. Na nimekuja kumpata mwenye amemtoa pale kwa kiti ni Raila Odinga wakishikana Kibaki. One minute member. Kwa hivyo mandugu zangu, Raila hajawahi shindwa kwa uchaguzi. Mwenye anasema Raila ameshindwa kwa uchaguzi ni mtu mwenye hajawahi piga kura. Ni mtu mwenye siku ya kura yeye ako kwa nyumba yake ana watch TV anaona vile watu wanapiga kura. Ajui kura ni nini. Number 5 ya mwisho. Chiga hii. Mambo kuhusu KDF kupelekwa bana. Serikali inaitwa Kenya Kwanza. Na hii serikali kusema kweli vitu zinayofanyika itawahi fanyika hii Kenya. Itawahi. Ukweli tuseme. Ndio maana walibadilisha hii chama Kenya kwa Kenya Kwanza. Maana hii Kenya Kwanza ndio tumeanza kuona saa hii. Sasa wewe KDF wanatolewa pale. Hadi wanapelewa kung'ang'ana na mwizi. Wani polisi. Na saa hizi nilisangaa sana Mr. Speaker, nilikuwa na nimepita mahali kwa hoteli fulani. Siku hizi mpaka maskari wanachukua wango kwa hoteli. Kwani hoteli pia ni illegal business mnachukua wango? Ai hapana. Hapana Mr. Speaker. Leo nilikuwa nimeenda nimepita mahali nilikuwa nakunywa chai mahali. Polisi anasimamisha gari. Ai anafinyiwa kwa hoteli. Mr. Ruto hapana. Mpaka polisi wanashinda na njaa. Kuna siku mwenzao walisema hapa mapolisi wanapepeta jiko. Kweli wanapepeta jiko. Hao watu wanapepeta jiko kwa hoteli. Kwa hivyo wapendwa wa Kenya wenzangu. Penye mefika ni wewe ujitolee, ni wewe mwenyewe ujitolee kwa security yako wewe mwenyewe. Na wewe mwenyewe ujitolee kutafuta haki wewe mwenyewe. Na wewe mwenyewe ujitolee kutengeneza mtoto wako njia ya kesho. Lakini ukingoja ati wacha wengine waende watutafutie, sisi tubaki hapa. Tutaweka alama. Mwenye wanakuja tuende na set house, tutaweka kwa alama. Tukikuja tukipata una alama, wewe si mwenzetu. Kwa hivyo bana Mr. Ruto, kwa heshima yako nataka nikwambia kwamba huyu mtu mweza kwa CS Kindiki. Wa huyo mtu anatafuta njia pia ya kupunguza wale watu wa kule, wakati huyo kachako. Hiyo pia ni game, kachako pia anacheza. Hao watu wote wachezane. Ruto anachezea kachagwa, atakosana na Uhuru. Alafu kachako pia anataka Ruto akosane na wale watu wa Baringo wakienda huko. Wacha KDF fanyeni kazi. Fagia mpaka mtoto mdogo. Fagia yote. Sio ndio serikali mwao wanataka. Fagia yote. Alafu watu waame waende Mount Kenya. Pia utumeni huko wanajeshi. Wafagie. Sisi hatuibangi ng'ombe. Luo Nyanza tukibangi ng'ombe. Kwa hivyo wapendwa, masaa imefika. Nataka niwakumbushe. Rali ya mwisho ya Mombasa tukitoka hapo niliwaambia mimi mwenyewe vile mnaniona hivi unaweza niona ni dharau. Ndege ya kupeleka Raila Odinga State House. Injini yake inafungwa. Injini ya ndege inafungwa. Ukitaka kujua kuja kwa chemba yangu. Nitakupeleka. Kwa hivyo Raila Odinga penye huko. Ndege yako inafungwa injini. Ndege inabeba watu watatu. Raila Odinga, Martha Karua na Wajakoya. Narudia tena. Ndege inabeba watu watatu. Raila Amolo Odinga, Martha Karua na Wajakoya. Kalonzo
Kalonzo atapanda ile gari ya Raila anatembea nayo kila siku. Kila siku wakati sasa yeye anatengeneza njia. Anatengeneza njia akimobilize watu, akiambia watu mkubwa akojua anakuja. Akojua anakuja. Kwa hivyo Raila Amolo Odinga, usiwe na wasiwasi. Chopa iko. Asanteni sana. Let it.